babu mati babu bado endelea takosa la nefuata nani anayepata sisi kila mmoja tutaendelea kumtibu kwa dawa anayostahili sisi tukitaka tukipiga sindano moja iweza kukuponya tunaweza lakini ukiona mbishi tunakupiga sindano mbili tunakupiga dawa ya kwinini tunakupiga ya malaria tunakupiga na kukupima akili inaonekana wewe akili zako sio nzuri kwa sababu huyo Julio huyo mimi na wasiwasi yule na malaria kichwani kwa sababu haiwezekani amlinganishe Fiston Mayele na Rusajo jamani Mayele ni hatari Mayele dunia nzima akicheza sasa hivi watu wanatangaza kutoka Kiswahili wanatangaza Kiingereza What it, Mayele? Here we go! Old Trafford, Sasa in Tanzania!